Ati uchumi ya Kenya amepanda, amepanda. Ile kitu amepanda Samburu ni kifo ya watu. Tafadhalini sana. Serikali ya Kenya. Sisi ni wana Kenya. Toeni watu kwetu. Aende kwao. We have to accept one thing. That the situation in Samburu West and particularly Morijo is indeed the ancient part of the world. Ile kwa America naitwa the Wild West. In fact, mtu naitwa Marco Polo Machiavelli, in his book, The Prince, he said that this is an environment where citizens actually have a very short life, brutish and crude. Tulipoteza maisha ya watu wengi sana. Na sijui basi kama wanangojea wananchi wote waweze kufa, ndio wakuje. Tumeongea mara nyingi sana na serikali waweze kutoa wakora ambayo wanahangaisha watu, na hivyo ndio iko kwa sasa.